nikaushikilia hiyo picha yake ndio maana nika Tasema kwamba Galima yetaka sini nini? Utashika kama unaiangalia tu. Millicent alitoka huku Kenya tarehe 17 mwezi wa 3 akielekea Saudi na alikuwa amepelekwa na BKC's agent. So alifika huko siku ya pili, hiyo ilikuwa tarehe 18, akapelekwa kwa nyumba ambayo alikuwa amesign contract. Lakini baada ya mwezi mmoja hivi aka complain akasema kazi huko imekuwa mingi, akarudishwa ofisi. Kurudishwa ofisi akakaa huko wiki moja, akapata nyumba nyingine. Kupata hiyo nyumba nyingine akakaa huko, na mwanzo alipoingia hiyo nyumba alikuwa na furaha kwa haikuwa kama ile ya kwanza. So akakaa huko, but after kama wiki mbili hivi akaanza kucomplain employer wake anamharass sexually. So nikamadvise kama imekuwa sana a request arudishwe kwa ofisi, atafutiwe nyumba nyingine, na kama haitawezekana arudi tu Kenya. So after alimaliza mwezi akarudishwa kwa ofisi. Kurudishwa kwa ofisi akakaa wiki 3. Kwa hizi wiki 3 huyu mwajiri wake alitembea kwa hiyo ofisi mara 3, na ofisi ikaonelea ni vizuri mrudishe tu kwa hiyo nyumba yenye alikuwa. So akarudi hiyo mwezi. Aliporudi wakaendelea vizuri, lakini ikifika mwisho wa mwezi mwajiri wake akasema atakuwa anampea, anamtumia pesa kwa account, atakuwa anampeleka baada ya miezi 3. Millicent akamweleza kuwa ako na familia nyumbani na angehitaji aekewe hiyo pesa kwa account atumie familia. Hapo ndipo mwajiri wake walikosana naye. Mwajiri wake tena akarudi kwa zile tabia zake za kwanza za sexually harass. Tarehe 14 mwezi wa 7 Millicent akanitumia ujumbe WhatsApp, akaniambia alikuwa ameongea na agent wake wa Kenya Gilbert kuwa anataka arudishwe kwa ofisi. Gilbert akamshauri asimame kwa gate kesho yake, asiende kazi. Sasa wakati aliposhauriwa hivyo, kesho yake aliamka akasimama hapo kwa gate, lakini mwajiri wake alipokuja akajaribu kumfungia gate ili asitoke nje, lakini Millicent akafaulu akatoka nje. Akampigia Gilbert na pia akanipigia akanieleza kuwa ametoka nje, lakini anangojea agent wake wa Saudi amchukue kutoka hapo kwa gate. Hiyo ndio mara ya mwisho nilisikia kutoka kwa Millicent. Jioni nilipojaribu kumpigia kwa sababu alikuwa ameniambia ataenda ofisi, Millicent alikuwa off.
Nilipojaribu kufuatilia kwa agent wa Saudi hakunipa majibu. Ilipofika Jumatano ya hiyo wiki ndipo nilipopigiwa simu kutoka Saudi Arabia kuwa Millicent alianguka kutoka gorofa kwa balcony na akaumia kichwa, mkono na mguu na kwa utumbo wake. Ilipofika Alhamisi ndipo huyo jamaa aliyejitambulisha kuwa ni mhudumu katika Ministry of Health ya Saudi Arabia aliponipigia simu na kuniambia Millicent ako brain dead. Ni mwezi wa pili tunangoja kutoka Millicent alipo aga. Tungeomba serikali tusaidie, tulete tu mwili wa Millicent aweze kuzikwa. Wakati mwingine mtoto huwa kwa njia moja ama nyingine anataka kuongea na mama yake kwa sababu amezoea kuongea na mama yake na inakuwa ngumu kumueleza. Millicent alikuwa mcheshi. Millicent hata ukimkosea hakukuwa naiweka kwa roho. Na mimi siamini kwamba Millicent alikuwa suicidal kwa sababu alikuwa na nia nzuri kwa sisi kama familia. Na ningependa kufikiria kwamba hilo alingekuwa jambo la ambalo lingepita kwa akili yake ati ajiue. Pale nimefuatilia na kati wa agent tangu mtoto afariki. Nikamjulisha agent akaniambia tusi kama imekuwa hivyo ni bahati mbaya, akatuambia pole, lakini akatuambia tusijali kwa sababu huyu mtoto alienda huko ngambo kihalali vile serikali inataka. Kila kitu alimjazia vizuri na akasema kwamba kulingana na contract ambayo alifanya serikali ama vile ofisi imeshughulikia ndiye atapelekwa, vile alipelekwa bila malipo ndivyo hivyo chochote ambacho kitakuwa, ama kama angemaliza contract basi tena angerudishwa vile nyumbani. Na kama bahati mbaya kama yeye akaniambia kwamba kama imekuwa hivi mambo ni yale yale kwamba atarejeshwa nyumbani. Nimefuatilia na huyo Gilbert, tumekuwa tukiongea na yeye kila mara kila wakati tukiwa anatuambia kwamba inaendelea kufuatiliwa, ati process inaendelea. Hadi vile nakumbuka last week ilikuwa Thursday, hasa ni wiki moja imepita, akaniambia ati kila kitu malipo yashafanywa na kuna documents alikuwa anazitumia ati ni receipts za kulipa. Sasa nilipomwambia basi kama vitu kama death certificates ututumanie tupate uzipate tuziangalia, akatuambia ati zile zitakuja na mwili. Sasa lakini kwa wiki hii moja naona kama amekuwa mtu ambaye amekuwa si vizuri, nikipigia simu ashiki ya rais na si mtu ambaye anaelezea mambo yake yakiwa taratibu vile alikuwa akituelezea. Mwisho akaniambia ati hata yeye ako Kenya kama mimi. Sasa tena yeye anangojea kama mimi. Sasa nikashindwa kweli uhalali wa hii agent ni upi sasa kama hawezi jua ni nini kinaendelea. Kwa mtazari tu ni hayo makubwa, ni ningependa tu ofisi husika ifuatilie uhalali wa huyu agent. Tena kisha fuatilia uhalali ajue kwamba haya maneno na hizi documents ambazo labda tutazipatiana zikitakikana zile ziko halali ama ni mambo tu ni watu wa kupita vichorochoro ambao wanatuambia tuongoje tumechoka nje na hata tunaendelea kupata shida hapa nje. Tujui ni wakati gani mtoto atarejeshwa. Alikuwa anakaa vizuri tu, hata chamia mzima inamjua. Alikuwa mtoto wa bidii, alikuwa anapitii sana. Alikuwa mtoto anapenda kila mtu. Alikuwa hana maneno na mtu. Sasa naomba serikali itusaidie ile ituletee mwili isikwe ili tuendelee kama kawaida. Bila anajulikana ni mtoto mpole, mtoto alikuwa anapenda wenzake. Sasa wakati tulikuwa tunasikia huyu mtoto amebariki, hata sisi tulishangaa sana. Tulikuwa na uoga, hii ni nini? Ajamaliza miezi mbili tatu mtoto ameenda. Sasa alienda kuchitafutia, lakini bahati mbaya ameenda. Tumekaa karibu mwezi moja na wiki moja hivi tunasikia atakuja. Watu tunakaa hapa, hata tumeweka hema hapa mwezi mzima. Sasa tunatanganywa tu na agent, atakuja, viwango iko tayari, lakini sasa tumesindwa mpaka tumechoka. Kwa hivyo tunaomba serikali wachumbe watusaidie walete mwili tumsike kwa heshima yake. Kuna wengine wametoka nyuma wamekufa tumesika.
sasa tunaongoja, tunachoka. Kwa hili. Hata sasa kuna mtoto tena mwingine wetu amekufa Tanzania. Atisikwa jana. Sasa tuko na huzuni.